Habari za wakati huu mtazamaji wa Ruhobe Fashion. Leo tena tumekuletea mishono mingine mizuri ya Kaunda Suti. Na tukizingatia kipindi hiki hapa na kipindi cha msimu wa sikukuu, kwa hiyo tumeona ni vyema tukuwekee mishono mizuri ambayo ni ya kisasa, ambayo itapendeza sana hasa ukivaa katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Licha ya hivyo, pia mishono hii ni mizuri katika sherehe mbalimbali, sherehe za harusi, sherehe za sendiofu na sherehe za kiserikali. Pia hata kwa kuendea katika ibada mbalimbali kanisani, msikitini na hata katika kumbi mbalimbali za sherehe na viwanja mbalimbali tofauti. Pia mishono hii hapa ambayo tumekuwekea mishono mingi na vitambaa tofauti ambavyo utaviona vinafaa zaidi katika kushona Kaunda Suti za kisasa. Pia katika mishono hii hapa tumekuwekea mishono ya safari suti ambayo nayo ni mishono ambayo ni ya kisasa kabisa. Na ukizingatia ni Kaunda Suti ambazo zinafaa watu wote, uwe mwembamba, mnene, mfupi, mrefu, inapendeza. Kwa kweli usikose kuangalia mishono hii. Tazama video hii mwanzo mpaka mwisho, kisha utajionea mishono mingi ambayo itakufaa zaidi. Na kukaribisha kutazama video zetu nyingi katika channel yetu hii ya Ruhobe Fashion, ambapo kila siku tunakuwekea video tofauti za mishono ya Kaunda Suti. Nguo za kiume, nguo za kike, nguo za sherehe. Kuna vitu vingi, kupamba ukumbi na mambo mengine mengi, hasa katika masuala ya fashion. Bila kusahau masuala ya kupamba ukumbi, hata mitindo mbalimbali ya kusuka nywele. Kwa hiyo tunakuomba uendelee kuwa member wa channel yetu. Utajipatia vitu vingi sana na hautajutia kutazama video mbalimbali katika channel yetu ya Ruhobe Fashion, maana hapa tuna vitu vingi sana. Endelea kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kuitembelea Ruhobe Fashion. Tunakukaribisha tena na tena. Asante.